kuna kizazi kipya. Na kizazi hiki kimeingia kwa uzito. Kizazi cha Gen Z kama tunavyokijua. Bwana ni mwema, natumai ni mwema kwako alivyo mwema kwangu. General Assembly ni ile tu ya 24 mwaka huu tulianzia tarehe 9 mwezi wa 4. Na tukapata viongozi ambao waliapishwa. Hata kama kulitokea shagamoto hapo baadaye, safari ya imani huwa namna hiyo. Haikosi padashuka, haikosi kona wala milima. Na walio tutangulia walikuwa na magumu yao. Wakaya kabiri, waliodumisha imani, Bwana akawatunuku. Walio shidwa, basi wakaingia katika historia ya walio shidwa. Basi wakati wetu dio huu, ambapo kuna magumu ambayo mnayajua wengi wenu, yanayo tukabiri bere, lakini haya dio yanayo abatana na wakati tunaoishi. Kwa hivyo, tutayakabili kwa imani, tutasimama kidete katika imani, tuwabie Mungu atushidanie. Na tujue kwamba tuliposema kwamba manda ya General Assembly ya 24, tutamtumikia Mungu, yule mwovu hakufurahia. Kwa hivyo lazima angepanga mikakati yake ya kutufanya tukose kumtumikia Mungu na tuanze kuelekeza nguvu zetu na uwezo wetu katika mambo mengine. Licha ya hayo, wewe na mimi tuamue, tutamutumikia Mungu. Akitutaka tumutumikie katika kanisa zetu, viwajani, tumutumikie hata kotini, tutamutumikia. Kwa sababu Mungu anapaswa kutumikiwa kama alivyosema Yoshua katika sura ya 24 na mstari wa 15. Kwa hivyo, unakumbuka miaka mitatu ya General Assembly 23 tulikuwa tunatafakari njia zetu. Baada ya kutafakari njia zetu, Mungu akatuambia na akatushauri, sasa igieni kwa barabara. Sasa igieni katika huduma ya kunitumikia. Hapo ndipo tulipo, hatujatoka kwa mtambo, tutaendelea vivyo hivyo. Natumai umekuwa na siku njema, siku ya ibada, mahali ambapo umeshiriki siku ya leo. Mimi ninamshukuru Mungu kwa kupata nafasi ya kutumika katika ofisi hii. Kwa sababu ni heshima kubwa kutoka kwa Mungu kupewa nafasi ya kutumika. Sasa inaelekea kutimia miezi mitatu tangu tuingie katika General Assembly ya 24. Hatungejileta mpaka hapa, imebidi Mungu atufanyie hivyo. Kumekuwa na baridi, natumai umekuwa kijikinga, kwa sababu nayo baridi ina athari zake. Lakini wakati huu huo kumekuwa na ukavu, pia kumekuwa na vumbi, pia na tuatumai umekuwa kijikinga. Ingawa mvua kidogo kidogo imekuwa mahali kwingine ikinyesha, lakini lile ambalo la sikika na tunalohisi sana ni hali ya baridi nchini. Nchi kisiasa imekuwa na shagamoto. Kuna kizazi kipya. Na kizazi hiki kimeingia kwa uzito. Kizazi cha Gen Z kama tunavyokijua. Wameingia na kusema mambo ambayo labda tulishindwa kuyasema au tukayasema kwa sauti dhaifu, lakini wameingia na sauti yao imesikika, imetikiza nchi ya Kenya. Ufalme umetikisika, kanisa imetikisika, familia zimetikisika. Kwa hivyo hiki kizazi inabidi tuangalie kwa uangalifu, kwa sababu kunaro kinachokisema. Na hali ya unabii ni namna hiyo, unabii ukipitia mdomo huu, wakati mwingine unapitia mdomo mwingine. Wakati huu unabii, mimi naona kwa maoni yangu, kwamba umepitia katika vinywa vya watoto wetu wana Gen Z. Nimesema kwamba labda mambo wanayoyasema wengine tushayoyasema. Kwa mfano, katika General Assembly ya 23 tulisema kwamba tusiruhusu kanisa kutumika kama jukwaa la kisiasa. Na mimi nikawa katika mstari wa mbele wa kusema tusitumie kanisa kama jukwaa la kisiasa. Wengi wakaungana nami, wengine wakaenda kinyume.
Hata wengine walio uongozini wakaenda kinyume na jambo hilo. Kwa hivyo ikawa ni kama tunabishana na wanasiasa, sababu wengine tutasema waseme kanisani tuwapatie jukwaa, wengine wamesema hapana tusiwapatie. Ikawa kama kuna mvutano. Lakini sasa kizazi kipya cha Gen Z kimeingia na kusema kanisani tafadhali muende mkaabudu. Haya mambo ya kuleta wanasiasa wakachukua muda mrefu eti kwa sababu wamebeba pesa. Pesa ambazo zingine hamjui zimetoka wapi. Kizazi kipya kimesema hilo lisiendelee tena. Kwa hivyo wanachokisema kinastahili, na sisi kama PC yetu na waunga mkono katika usemi huo. La pili, tukasema kuhusu kodi. Kama mwakumbuka katika General Assembly 24, wakati tulitembelewa na president mwenyewe na deputy president na wabunge kadhaa wa Presbyterian, mimi mwenyewe nilisema kwamba inabidi serikali iangalie kodi ambazo inatoza wananchi, sababu mzigo umekuwa mzito. Na kukawa na mzaha kidogo hapo, hata wewe moderator, kama wataka serikali puguze kodi na wewe puguze MMF, ikawa mzaha mambo inaenda namna hiyo. Kizazi kipya kimetokea, kimesema huu mzigo ni mzito sana. Na ukweli ni kwamba ni mzito. Na tuwashukuru kwamba kizazi hiki kimepewa sauti ya juu. Sauti isiyo ya kabila, sauti isiyo ya kanisa, sauti isiyo ya inchi ya chama fulani. Kimetokea na kutokea vizuri. Tunawapongeza na tunawaambia tunashikilia mnayoyasema. Hata kama ni hivyo, tuwajua kwamba katika maandamano ya wiki tatu hivi zilizopita kumekuwa na maafa. Na tuwahuzunika sana kwa sababu tumepoteza maisha. Na waliofiwa wote, pokeeni rambirambi zetu. Kama mwawajua, wafikishie rambirambi zetu. Kama mko karibu nao, muwafikishie rambirambi zetu. Kwa sababu ni uchungu sana kupoteza watoto ambao hawajafikisha umri wa uzee. Kwa hivyo, tafadhali, tuwe tukisikitika na wanaosikitika. Kunao waliopata majeraha, tuomba kwamba wapate nafuu ya haraka ili warejelee kazi zao. Na tunaomba polisi nao wajukumike, wasiwe wakitumia nguvu iliyozidi katika kufanya kazi yao, kwa sababu hiyo inaweza kuleta madhara makubwa. Lakini pia tunajua kwamba kuna majangili watovu wa nidhamu walioingilia maandamano wakijifanya ati wanaingia huko kisiasa, wakafanya wizi, wakafanya uporaji, wakavuja mali ya watu. Hao tunawakemea kwa sababu hao si wa kizazi kipya. Hao hawakuwa na sauti iliyoletwa na kizazi kipya. Kwa hivyo tuwaomba kwamba siku zijazo kama kutakuwa na maandamano, polisi muwakague sana wale ambao hawako upande wa vijana wetu. Vijana wapenda haki, vijana wapenda amani, ili wasije wakaharibu chombo ambacho ni kizuri. Sababu watu kuandamana kwa amani ni jambo nzuri. Lakini majangili wakiingilia, vifo, hasara, wizi, hayo yote hayafai. Na mnajua shetani huja kuua, huja kuiba na huja kudhuru. Hayo ni maovu ya shetani. Nimesema kweli msimamo wa kanisa ulivyo, na nimeusema mara kadha wa kadha, mahali kadha wa kadha, mahali tumepata nafasi tumeongea. Na tunasema kwamba sisi tunaungana na yale yote ya kujenga nchi hii. Mambo ya ufisadi yamebomoa Kenya hii kwa njia kubwa. Matumizi ya pesa, ikawa pesa zimetumika kwa ajili watu wasiofaa kuajiriwa, wanapata mishahara, wanapata marupurupu, wanafanya safari za kibali wakitumia hela za mwananchi, yule mwananchi anayetozwa kodi na ambaye amefinyika sana. Lakini yanayofanyika nchini, mjue yanapaswa pia kufanyika kanisani. Na hata kanisa ndio yapaswa kufanya mambo hayo. Matumizi mabaya ya pesa kanisani lazima yafike mwisho. Na hilo nimelitetea kwa muda mrefu, najua nimepata maadui ambao wanataka kutumia hela za kanisa vibaya, na kwa hivyo wanaona kama si waugi mkono. Hawawezi kusema moja kwa moja, moderator, tunakushukia kwa sababu ya kuturuhusu kutumia pesa ya kanisa. Lakini ukweli ndio huo. Wengine hata hawataki vitabu vya kanisa vikaguliwe. Ndio maana wengine wako na kisirani kikubwa. Sababu wanajua vitabu vya kanisa vikikaguliwa vya hesabu, labda kutaonekana ufisadi fulani. Kwa hivyo kama kanisa lazima tuseme mambo ya ufisadi hatuyakubali kamwe. Sisi ndio tuwapaswa kufunza nchi. Na kutumia madaraka visivyo, lazima tukome kama tunafanya hivyo. Mambo ni mengi.